Naam, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Fred Mastori? Matumaini yangu uko salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, leo hii niko hapa kujuza zile taarifa ambazo zimeweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Cha msingi basi, kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea Fred Mastori, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata zetu update za kila wakati. Bwana, moja kwa moja bila kupoteza muda, taarifa ambayo nimeweza kukuandalia inamhusisha mtu mzima Harmonize pamoja na Kajala. Bwana, wawili hawa for this time inaonekana kama tayari kuna kila viashiria kwamba tayari wameshaweza kurudiana. Alichakuwa bado hujasikia sauti ya Kajala kutamka kwamba tayari ameshaweza kumsamehe Harmonize na tayari kwamba wamesharudiana, lakini picha ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii zikionyesha wawili hawa zimekuwa zikionyesha wapo katika ukaribu wa hali ya juu. Na siku mbili zilizopita tuweza kumsikia Mwijaku akitamka kuhusiana Harmonize na Kajala. Aliweza kusema mashabiki wa Konde Music Worldwide wasiwe na mashaka kwamba Harmonize kijana wao yupo makini kwa sasa hivi na akili yake ipo sawa kabisa, kama hapo awali kwamba kashatoka katika zile stress za mapenzi ambapo basi alikuwa anamlilia Kajala ama kumwaza Kajala. Sasa msemo huo wa Mwijaku moja kwa moja basi ukafuatana basi na picha siku mbili mbeleni kwamba Harmonize anaonekana na Kajala wa kila bata. Pia Kajala anaonekana na gari ya Harmonize ile nyeusi ambayo basi aliweza kumzawadia ile Range. Sasa hii inaonyesha kwamba Harmonize na Kajala tayari penzi lao limeshaweza kurudi. Licha kuwa Harmonize ni bado hajathibitisha na inaonekana kama bado wanamlilia Kajala. Lakini huenda licha yote inaonekana kwamba Harmonize na Kajala kuna kitu ambacho kinakuja ama kuna kazi yoyote, ndivyo basi waweze kutambulishana kama tayari wamesharudiana. Lakini kwa sasa hivi picha zinasambaa zikionyesha wili wao wapo wanakula bata. Lakini wengi wao wakizani kwamba ni picha za kuedit, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Picha hizi bwana nizipo katika uhalisia kabisa. Harmonize na Kajala wanaonekana tayari wamesharudiana. Sasa nini mtazamo wako? Tupia maoni sehemu ya section zeni, subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.